ambapo tulipata somo la kwanza katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, mlango ni huo wa 26. Tutasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 30. Mathayo Mtakatifu, mlango wa 26, mstari huo wa 26 hadi 30. Naamini umepata, tutaweza kusoma kwa pamoja. Nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Twaeni mle, huu ndio mwili wangu." Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu." Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Na tuombe. Baba mtakatifu, Baba uishi milele, twaje mbele zako wakati huu, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umeweza kutupa. Ni wakati mwema ambao tunaenda kupata neno lako Baba. Tunaomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi. Na Baba Mwenyezi Mungu, tukifika tamati kwa chini ya uongozi wako, sifa na shukrani kwa yako Baba. Weza kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Ningependa tuzungumze juu ya meza la Bwana. Na meza la Bwana ni moja kati ya sakramenti mbili ambazo Bwana Yesu aliweza kutupa. Kuna mambo mawili ambayo huwa ni ya maana sana, na kwa Kiingereza tunazita holy ordinances, vitu ambavyo ni takatifu ambazo Bwana Yesu alitupa tuwe tunazifanya wakati kwa wakati. Moja ikiwa ni ubatizo, na la pili ni hili ambalo ni meza la Bwana. Meza la Bwana kama vile nimesema, liliweza kuanzishwa na Yesu Kristo, na pale ambapo tumesoma wakati ule ambao Yesu alikuwa amekaribia kusulubiwa msalabani, na hiki ndicho chakula ambacho ni cha mwisho Yesu na wanafunzi wake, na ni cha mwisho ili aweze kwenda na kusulubiwa msalabani. Na meza la Bwana kwa kifupi lina majina mengi ambalo imepewa. Mahali ambapo tumesoma Yesu Kristo aliweza kuita the last supper, ama chakula chake cha mwisho akiwa na wanafunzi wake. Na kuna jina lingine ambalo inaitwa Eucharist, ambalo ni jina la Kigiriki ambalo linamaanisha shukrani, being thankful. Na kuna jina lingine ambalo tunalitumia kama kanisa, ambalo tunalipata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 11, ambalo ni Lord's table, meza la Bwana.
Na katika kanisa la kwanza katika kitabu cha Acts of Apostles wanaita the breaking of bread. Kwa hivyo inaitwa majina tofauti, lakini inamaanisha kitu kimoja tu ambacho Yesu alitupa meza la Bwana. Kwa ukumbusho, kuna sababu ile ambayo kama kanisa huwa tunapokea meza la Bwana wakati kwa wakati. Kuna sababu, na nitawapa tu sababu kama tatu na niweze kuendelea. Sababu ya kwanza ambalo pia Yesu amelizungumzia wakati anaanzisha hii meza la Bwana, it's about remembrance, kumkumbuka Yesu Kristo. Wakati ambapo tunapokea meza la Bwana tunamkumbuka Yesu Kristo, tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo, tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo ambayo aliteswa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kwa hivyo we do it for the purpose of remembrance, tunamkumbuka Yesu. Na sababu ya pili, tunalifanya for the purpose of communion, kuwa na ushirika. Maana wakati ambapo tunapokea meza la Bwana, mkate na divai, wakati ambao tunaipokea huwa inatuleta pamoja, maana tunapokea pamoja, na ndiposa huwa tunangojeana na tunakula pamoja na pia kunywa pamoja. So we do it for the communion. Tunaifanya for the recommitment, kwa ajili ya kujikabidhi sana na kujipeana sana kwa Mungu, kuleta mioyo yetu karibu zaidi na Mungu, kuleta mawazo yetu karibu na Mungu. Na ndiposa tunapopokea meza la Bwana tunafaa kunyenyekea mbele za Bwana na kutubu dhambi zetu ili Bwana atusamehe wakati ambapo tunapokea meza la Bwana. Kwa kifupi, ningependa kuwapa 3 views ambazo tunazipata katika historia ya kanisa, na mwisho tutaona sisi wenyewe kama kanisa tunasimama wapi na tunaenda na njia gani. We have the first view ambayo tunaita transubstantiation. Transubstantiation ni kule kuchukua mkate na kikombe kama the real flesh and the real blood of Jesus Christ. Wakati unapolipokea hivi, unaamini kabisa kwamba it is the real flesh of Jesus Christ and the real blood of Jesus Christ. Na hiyo kwa kweli kulingana na maandiko sio kweli. Sio kweli. Kuna wale ambao wanaamini hivyo, lakini sio kweli kulingana na maandiko. Kuna the second view ambayo tunaita consubstantiation. Consubstantiation ni kule kuamini ya kwamba wakati ambapo unapokea mkate na unapokea divai, the elements of the flesh of Jesus Christ are in the present, ziko katika ule mkate na ile divai.
You believe that they are truly present wakati ambao unapokea, na hiyo pia sio kweli, ambayo ilianzishwa na a famous reformer of the Protestantism ambaye ni Martin Luther. Na ya mwisho ambayo iliweza kuletwa na John Zwingli from Switzerland, tunaita the symbolical view. The symbolical view. Wakati ambapo unapopokea kikombe na unapopokea mkate, unapokea is just the symbols. They represent, the bread represents the flesh of Jesus Christ. The divine represents the blood of Jesus Christ. Kwa hivyo we just take as symbols za kuonyesha ama zinasimamia the flesh and the blood of Jesus. Kwa hivyo that is our view ambayo tunaifuata. Maana we don't take the real flesh, we don't take the real blood of Jesus Christ, but the symbols. They just symbolize the flesh and the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda na kupokea mkate na divai, tunapokea as symbols. They just represent. Nikimalizia tunaangalia kwa kifupi ni kina nani ambao wanafaa kupokea meza la Bwana. Na hii ni marudio tu, maana huwa tunarudia kila wakati ambapo tunapata meza la Bwana. Na the first qualification, you must be saved. Unafaa kuwa umeokolewa na damu ya Yesu Kristo. Na ukisoma Mathayo Mtakatifu hapo mbele mlango wa 28 mstari wa 19 ambao unasema hivi, it's the Great Commission ambalo Bwana alitupa. Basi enendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ni kazi kuu ambayo Bwana Yesu kabla hajapaa mbinguni alitupa, kazi kuu ya kuenenda na kuwafanya mataifa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunaenda na tunahubiri juu ya wokovu. So salvation is one of the qualifications which will qualify you to take the Lord's Supper or the Lord's table. Lazima uwe umeokoka. Na ya pili ambayo ipo katika huo mstari, baada ya kufanya watu wanafunzi wa Yesu, they baptize them, wanawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukiokoka, lazima na hatua ya pili uchukue hatua ya ubatizwe. Na ubatizo kwa ubatizo ambao ni wa kweli, ubatizo ambao tunaupata katika Biblia, ubatizo ambao ni wa maji, either through immersion ama sprinkling. Lazima ubatizo kwa ubatizo ambao ni mzuri. Na kama kanisa watu tunabatiza wenzetu ambao labda wametoka makanisa mengine kama Catholic, kama Salvation Army, wale ambao wanabatiza kwa
huwa tunawabatiza kwa sababu mafunzo yetu na jinsi ambayo tunabatiza kulingana na Biblia hatuenendi pamoja. Kwa hivyo hao huwa tunawabatiza tena ili waweze qualify to participate on the Lord's table. Kwa hivyo hilo ni la pili, na la tatu ambalo tunalipata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, pale ambapo nilikuwa nimetaja Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari huo wa 27 na 28, ambao wasema hivi: basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Baada ya kuwa umeokoka na kuwa umebatizwa, kubatizwa kweli, lazima unapopokea meza la Bwana uwe umetakaswa, uwe umetubu dhambi zako, uwe hauna lawama yoyote wakati ambapo unaenda kupokea meza la Bwana. Na ndiposa huwa tunapeana nafasi kabla ya kupokea meza la Bwana, unachukua nafasi yako wewe mwenyewe, unatubu mbele za Mungu, maana wewe mwenyewe unajijua na Mungu anakujua, hata shetani anakujua, anajua kana kwamba wewe ni mtakatifu ama sio mtakatifu. Kwa hivyo ni vizuri kabla ya kupokea meza la Bwana utubu, Bwana akusamehe na akusafishe, akufanye mtakatifu. Kwa sababu Misali inaendelea kusema kwamba unapopokea kwa njia isiyo sahihi, unapokea ghadhabu ya Bwana kwako wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri tupokee meza la Bwana kwa njia inayostahili, kwa njia inayostahili. Na mwisho kabisa, huwa tunahimiza wanaopokea meza la Bwana wawe ni wale ambao wamekomaa, kama kuanzia miaka 13 kwenda juu, wale ambao wanajua na wanafahamu meza la Bwana ni nini. Maana meza la Bwana sio kitu cha kuchezea, sio kitu ambacho tunaweza enda sokoni na tuanze kupatia watu meza la Bwana. Na ndio maana huwa tunapokea tukiwa katika nyumba la Bwana. Kwa wale ambao wameokoka, wamebatizwa na pia wametubu, na wale ambao wamekomaa na wanajua hakika what is the meaning of Lord's Supper, hao ndio watu tunawapenda. Kwa hivyo ni vizuri tunapoingia katika meza la Bwana ujioji wewe mwenyewe kama unastahili, na kama you don't qualify. Kwa mfano kama hujabatizwa, na pia nikihitaji majina ya wale ambao hawajabatizwa ili tuweze kuwa na mpango wa mafunzo ili waweze kubatizwa. Kwa hivyo ni vizuri tupokee meza la Bwana kwa njia ambayo inastahili. Pia huwa tunakaribisha wageni ambao labda wametoka makanisa ambayo tunashirikiana katika imani, na wale ambao wanatumia njia inayostahili ya ubatizo.
Kwa hivyo huwa tunawakaribisha ili tuweze kwa kushiriki pamoja hili meza la Bwana. Kwa hivyo nikimalizia kwa kuomba, ningependa uchukue nafasi dakika moja tu uweze kutubu, uweze kuomba Bwana akutakase na akusamehe tunapoingia katika meza la Bwana. Omba Mungu, wewe unajijua, Mungu anakujua zaidi. Omba ili aweze kukutakasa. Chukua tu dakika moja. Maana kutubu hakuchukui siku, hakuchukui wiki, hakuchukui mwezi, ni just few seconds au minutes. Bwana anakusamehe. Baba Mwenyezi Mungu, Baba uishe milele, tunakuja mbele zako adhuhuri hii ya leo Baba. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako ambao umeweza kutendea Baba. Umeweza kunena nasi kwa ajili ya afya njema ambayo tunaenda kuwa nayo Baba, wakati ambao ni wakati mtakatifu, wakati ambao Bwana ulitupa tuwe tunakumbuka kwa njia ya kupokea meza la Bwana, divai na mkate Baba. Tunaomba tunapoenda kuchukua Baba, ukaweze kututakasa, ukaweze kusafisha mioyo yetu, ukaweze kusafisha hata mawazo yetu, ukaweze kusafisha hata mienendo yetu, ili Baba Mwenyezi Mungu tuwe watu ambao wanastahili mbele zako Baba, watu ambao wametakaswa na damu yako Baba Mwenyezi Mungu. Tunaomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi, tupe wakati mtulivu, tupe wakati ambao ni mwema, ambao tunaenda kupata meza lako Baba Mwenyezi Mungu. Weza kutuongoza na uwe pamoja nasi, na tukifika tamati chini ya uongozi wako, sifa na shukrani yako Baba, zidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Mungu na wabariki. Tunaingia katika kipindi cha meza, na ninaomba mzee Peter atupe wimbo